JetX Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news. Okay, welcome to JetX Online TV. I hope you will and good. Today's big day. There are a big match between Djibouti against Algeria for the FIFA World Cup qualify. So I think you want to see what they carry on for this generation X or generation of soccer. That's what time. Subscribe, like, and comment to be together. And I hope you will enjoy for this big match. Ebone, hii ni moja ya mchezo ambao tunausubiria kinoma noma, ambapo timu ya Djibouti itacheza na timu ya taifa ya nchi ya Algeria. I think you want to see ni kitu gani ambacho kitakuwa kinaenda kuchezeka katika dakika 90 za mchezo. Mchezo huu utachezeka majira ya saa 10 kwa masaa ya Afrika ya Mashariki. Wewe pia ni miongoni mwa wadau wazuri zaidi na wadau wakubwa ambao wanafuatilia JetX Online TV na kufuatilia mengi zaidi ambayo yanahusu masuala ya kisoka. Sasa huu ni muda wako, na kukumbusha tu ili mradi uwe wa kwanza kupata habari, notification na matukio mengi zaidi kupitia hapa hapa ndani ya JetX Online TV, basi usiwe mchoyo wa fadhila. Hebu subscribe kwenye YouTube channel yetu, like na kucomment ili mradi tuwe pamoja kwa kila habari ambayo hapa itakuwa inaendelea. Natumai pia tutakuletea highlight na matukio mengine ambayo yatakuwa yanaendelea ya kimichezo katika bara la Afrika na nje ya bara la Afrika. Hii ni JetX Online TV. Ebane, chao.